Watu wengi hupambana kila siku na fedha. Mshahara unaingia lakini haukai. Unaishia kulipa kodi, bima na huduma nyingine, na unajikuta huna kabisa akiba yoyote. Sasa hebu fikiri, unawezaje kulibadili hili? Katika video hii nitakushirikisha somo kutoka kwenye kitabu maarufu sana cha kifedha kinachoitwa The Richest Man in Babylon, kilichoandikwa na George Clason. Kitabu hiki kina mafundisho ya zamani sana, lakini bado yana nguvu hata leo. Tutajifunza hatua 6 muhimu ambazo zimewasaidia watu wengi kufikia uhuru wao wa kifedha. Somo la kwanza: jilipe kwanza mwenyewe. Katika kila sarafu 10 unazopata, hakikisha angalau moja umejiwekea mwenyewe kabla hujalipa chochote kingine. Usijidanganye ukidhani kila pesa unayopata ni yako mwenyewe, kwa sababu sio kweli. Serikali inachukua kodi, mwenye nyumba anataka kodi, mtandao ya simu, maji na umeme. Kila mtu anakutegemea. Unafanya kazi kwa bidii sana, lakini pesa zako zinaishia mikononi kwa wengine. Hii ni kama kuwa mtumwa wa malipo ya kila siku. Kwa mfano, kama unalipa milioni 1.5 kwa mwezi na unalipa kodi ya 500,000, basi siku 10 za mwezi unazofanya kazi ni kwa ajili ya mwenye nyumba pekee. Siku zingine ni bili, umeme na kadhalika. Lakini je, ni lini ulijilipa mwenyewe? Wengi watasema, lakini 10% ni nyingi, siwezi kuweka kiasi hicho. Ila wewe fikiria. Je, kama kesho bosi wako akikwambia mshahara unapunguzwa kwa 10%, utaacha hiyo kazi? Utakasirika ndio, lakini baada ya muda utakubali na utaendelea na maisha. Kwa hiyo anza pole pole. Hata ukiweka 3% au 5% ya mapato yako ni hatua nzuri pia. Akiba unayojiwekea leo ni kama askari unayemtuma kupigania pesa zako kwa niaba yako wewe. Kila shilingi unayowekeza ni mwanajeshi mpya katika jeshi lako la utajiri. Lakini ukitumia kila kitu, ni kama unaua maaskari wako mmoja baada ya mwingine. Hili hasa ndio somo kuu la kitabu hiki. Anza kujilipa kwanza na uwekeze kwa ajili ya kesho. Kwa upande wangu, nilianza kwa kuwekeza 10% ya mapato yangu kwa muda mrefu kidogo. Ila baada ya muda nikagundua jambo. Faida ya uwekezaji kwa muda mrefu, kama vile faida ya mchanganyiko, inachukua miaka mingi tu kuonekana. Kwa mfano, ukiwekeza milioni 10 kwa faida ya 10% kila mwaka kwa miaka 40, mwishoni utakuwa na zaidi ya milioni 450. Lakini baada ya miaka 20 ungekuwa na kama milioni 67 pekee. Je, kweli unataka kungoja hadi uzeeke ndio uanze kuishi maisha yako ya ndoto? Mimi binafsi nilibadili mtazamo huu. Nikaanza kuwekeza akiba yangu kwenye fursa za kibiashara zinazoweza kuniletea matokeo mapema sana. Kitabu kilichonibadilisha ni The Millionaire Fastlane, ambacho nitakifupisha hivi karibuni pia. Somo la pili: chukua ushauri kutoka kwa wataalamu wa kweli. Kitabu kinatusimulia kijana mmoja aliyekabidhi pesa zake kwa wafanyabiashara wa vitu vya thamani kutoka nchi za mbali. Wakamwahidi kumletea vitu vya thamani kwa bei nafuu kabisa. Mwisho wa siku alidanganywa na akarudishiwa vitu vya bandia. Somo kubwa hapa ni usichukue ushauri wa kifedha kutoka kwa mtu ambaye hana ujuzi wa kina kwenye eneo hilo. Na kwa uzoefu wangu mwenyewe, kuna mambo kama 3 nimejifunza kuhusu wataalamu. Wengi wao wanalipwa na kampuni fulani. Hiyo ina maana watakutetea wewe au mwajiri wao. Mara nyingi wanakuuzia kitu ambacho wao wenyewe hawakitumii. Kama kweli ni vizuri, kwa nini asiweke pesa zake mwenyewe? Fahamu kwamba fursa nzuri zaidi za uwekezaji hazitangazwi kwenye mabango au matangazo. Zinatumiwa ndani ya ofisi, na watu wa ndani tu ndio wanazijua. Kwa hiyo kabla hujaweka pesa yako mahali fulani, elewa mwenyewe kile unachowekeza. Usitegemee maneno ya wengine. Somo la 3: ada ndogo ndogo zinaua mapato yako.
Kuna jambo lingine muhimu sana nililojifunza kuhusu hawa wataalamu, hasa katika sekta ya kifedha, ambalo ni ada. Watu wengi huambiwa ni ada tu ya 1%, si kubwa kivile. Lakini usidanganyike, ada hiyo ndogo ya 1% ina athari kubwa sana baada ya muda mrefu. Hebu fikiria mfano huu. Bibi yako anawapa wewe na kaka yako zawadi ya milioni 1 kila mmoja. Mnaamua kuwekeza kwa miaka 30 kwa sababu bado mko wadogo. Kaka yako anafanya utafiti na kuamua kuiwekeza kwenye kampuni inayotoza ada ya 1%, lakini inalipa faida ya 11%. Na wewe bila utafiti unawekeza kwenye kampuni inayotoza ada ya 2%, lakini pia inalipa faida ile ile ya 11%. Miaka 30 baadaye, kaka yako ana zaidi ya milioni 17, lakini wewe unapata milioni 13 tu, tofauti ya milioni 4 hapo. Na yote hii ni kwa sababu tu ya ada ya ziada ya 1%. Kwa hiyo usiangalie ada kama ni jambo dogo. Hicho ndio chanzo cha mapato yako kutokuwa. Weka muda kujua unalipia nini na kwa nini. Sura ya 4. Bahati huwa inawapata wanaochukua hatua. Watu wanaochukua hatua mapema ndio wanaonekana kuwa na bahati, lakini ukweli ni kwamba wao wanaumba bahati yao kwa vitendo. Kuna watu wawili hapa. Mmoja anaona fursa na kuichukua, mwingine anasita na kufikiria sana hadi fursa inampita. Baada ya miaka, yule aliyesita anasema alikuwa na bahati tu, au alizaliwa kwenye familia yenye uwezo. Ukweli ni kwamba fursa huwa zinatokea kwa wote, lakini ni wachache tu ndio wanachukua hatua. Rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia kuhusu kitabu cha Think and Grow Rich. Alisema ameona watu wengi wakikinunua, lakini hajawahi kuona mtu aliyekuwa tajiri kutokana nacho. Mimi sikubaliani naye. Tatizo sio kitabu. Tatizo ni watu wanaosoma lakini hawafanyi kitu. Wanasoma, wanaandika malengo, wanajifunza kuvisualize utajiri, lakini hawachukui hatua yoyote. Wengine wanataka kushinda milioni kwenye bahati nasibu. Sasa sikushauri kununua tiketi ya bahati nasibu kwa njia ya kuwa tajiri. Kama kweli unataka bahati, chukua hatua. Bahati si uchawi, ni mchanganyiko wa maandalizi na wakati sahihi. Somo la 5. Usitamani mali ya haraka, tafuta njia ya mapato ya kudumu. Watu wengi wanapenda ndoto ya kupokea pesa nyingi ghafla, urithi mkubwa, ushindi wa bahati nasibu, au mafanikio tu ya ghafla. Lakini ukweli ni kwamba fedha za ghafla huwa hazidumu. Watu wengi waliopata pesa nyingi ghafla huzimaliza zote ndani ya muda mfupi sana. Ni kama mtu aliyepunguza kilo nyingi ghafla kwa diet kali bila kubadili mfumo wa maisha, anarudi kuwa alivyoanza. Ukweli ni kwamba utajiri wa kweli unajengwa kwa mazoea ya kifedha, si kwa mshangao. CEO mmoja aliwahi kusema, kama utatuchukua sisi na kila kitu chetu na kutuacha katikati ya pori tukiwa tumepoteza kila kitu, bado baada ya muda tutarudi tulipokuwa. Ujasiri huu ni kutokana na sababu ya kujifunza mfumo wa kujenga mali, sio bahati tu. Somo la 6. Wewe ndiye rasilimali bora, wekeza kwako mwenyewe. Hili ni somo ambalo wengi hulipuuza. Badala ya kununua hisa au mali, anza kuwekeza kwenye ujuzi wako, maarifa na uwezo wa kuzalisha zaidi. Watu wengi husimama kujifunza baada ya kumaliza shule, lakini wanaojifunza maisha yao yote wanaendelea kukua, kuimarika na kuwa bora. Wakati wengine wanarudi nyumbani kutazama tamthilia, wewe unaweza kujifunza kitu kipya kitakachokuongezea thamani kazini au kwenye biashara zako. Ujuzi mzuri ni kama ngozi. Hakuna mtu anayeweza kuiba kutoka kwako. Somo la mwisho. Tamaa itakufilisi kama huna busara. Kuna tofauti kati ya kuwa na ndoto kubwa na kuruhusu tamaa kuchukua udhibiti wa maamuzi yako.
Ukiendeshwa na tamaa, unakubali ahadi zisizo na ukweli. Unaacha kuuliza maswali kwa sababu unataka sana hiyo ahadi iwe ya kweli. Fursa hii ni mara moja tu. Utafaidika kwa 200% ndani ya mwezi mmoja. Usidanganyike. Kauli kama hizi ni za kitapeli. Wekeza kwa hekima kama Warren Buffett na wawekezaji wengine wa kweli. Wanapenda ukuaji wa polepole wenye uhakika kuliko kushindwa kwa haraka kwa sababu ya tamaa. Hitimisho. Kama ningekuwa nafupisha kitabu hiki kwa sentensi 2, ningesema zifuatazo. 1. Weka akiba ya angalau 10% ya kipato chako na uiweke kwenye maeneo yenye ujuzi wa kweli wa kuzalisha faida. 2. Fikiria kila shilingi unayopata kama mfanyakazi anayeweza kukuongezea nyingine. Usimwache akae tu bila kazi. Kuhusu mwandishi wa kitabu hichi ni George Clason. George Clason sio mmoja wa matajiri wakubwa wa kihistoria, na wengi hukosoa kwamba hakuwa na utajiri mkubwa. Lakini ujumbe wake haupaswi kupuuzwa kwa sababu hiyo tu. Kitabu kimeandikwa kwa lugha ya enzi za zamani na sehemu zingine zinaweza kukuchosha au kukuchanganya, lakini msingi wake ni thabiti na wenye thamani. Watu maarufu na matajiri wa dunia wanarudia mafundisho haya haya. Lipa nafsi yako kwanza. Wekeza kwa hekima, epuka tamaa, endelea kujifunza, chukua hatua haraka. Ushauri wangu wa mwisho: tofautisha kati ya ujumbe na mjumbe. Mwandishi anaweza kuwa sio tajiri mkubwa, lakini ujumbe wake unaweza kuwa funguo za mafanikio yako ya kifedha. Ikiwa ulifurahia video hii, bonyeza like, subscribe kwenye channel yetu na tuendelee kujifunza pamoja. Asante na nakutakia siku njema yenye mafanikio.